Sometimes nakanga chini nafikira zile metali na nahau. Najulizanga Mungu alimuumbanga hao. Vinyako so heartless alinishotuma dharau. Hadi zake zote alikama kasahau. Akinambia kitambo angalau. Sometimes na call simu yake iko busy. The same time ana text ati babe please take it easy. Ai, nilikoenda, nilienda na juu nilimpenda, alinitenda. Akani acha kaenda, taka mrenda. Mana mapenzi ndijo ina defender. Mana, alinituka na si isa Twitter. Alipato nerenja kajona mefika. Mana najiuliza mimi ni wapi nilikosea. Upwe kumeta wala nafsi. So bad, it's so bad. Girls, mnafanya wanaume wanaandika nyimbo za wasichana hapa mbaya sana. You guys, have you had been at broken? Okay. Mana maisha kanibonda, stress nikakonda, nikashindwa kubonga fani. Mana maisha mtiani kila kukicha, lakini bado nakazana. Ai, ikanibidi nani aso. Ai, nani aso. Ikanibidi nani aso. Ai, mana nivye makula kwa jasho. Easy dough, nazi dig, call me the gold digger. Zimecha kwa bank, ni kama hips za vera sidika. Ati pesa otas, na kufungia no mandas. Kamboka si ya cash, the gade ume fiat. We hustle. Ah, niko na mado, tadhani kuna business bigger. Niko na masho, tadhani mindo with Alifa. Dem dead, fully dead, mana boss, mana leader. And I told you and I promised you that Street Vibes TV, we're gonna be bringing talent every day, day in, day out. Every week, tutakuwa tunafanya venye nafaa. And today, I'm having one of the baddest duos in the streets. Na hawa wanafanya kitu wenye bado hujazoea. Imagine spoken word with some vocals in it and some bongo kind of thing. Inakuwa ni noma sana. And kama kasa boss, nasema, I have to represent the streets to the fullest. Make sure you subscribe. Tumekaribia 100K. Tuko karibu, guys. This is the only YouTube channel that plugs you the best we have. And leo mwana nimerock bad bookie. So I'm representing the best. And today we are having also the best kwenye game. Sindio, jina nani bro? Young D the Beast. Na wewe? Fifani boy. Fifani boy. So make sure you subscribe. Make sure you like and don't fail to comment to tuambie how it was. This is one of the baddest, I'm telling you. It's one of the craziest we have ever got. Sindio? Okay. Ai, nani aso, inanibidi nani aso, mana nivye makula kwa jasho, inanibidi nani aso, ai, nani aso, inanibidi nani aso, ai, nanivye manile kwa jasho, mana linele zababu, maisha magumu, nivumilie ata kila kukicha, nyamini rabana kesho nitafika, nikazane. Mana maisha kanibonda, stress nikakonda, nikashindwa kubonga fani. Mana maisha mtiani kila kukicha, lakini bado nakazana. Ai, ikanibidi nani aso. Ai, nani aso. Ikanibidi nani aso. Ai, mana nivye makula kwa jasho, inanibidi nani haso. Ai, ikanibidi nani haso. Inanibidi nani haso. Ai. Okay. Hey, ati hapa ni ku hustle, hapa ni ku struggle. Hapa tunaumiza tu muscle. Hapa tunamwaga tu jasho. Nipate za kiroma na pia za macho. Gharama ilipanda, bottom up ilikami karibu chumi. Wife anateta temechoka na uji. Tambla na mwongeza tu kistrungi. Kwa street isi bado ni kidungi. Mwanaume ni effort, akitafuta hizo mbesha. Ana hustle na kukesha. Mi design na hustle, nite cheesy. Nikifuata pesa kama mkimbizi. Nikistua chini ya maji, ni kama fishing. Ndo akiniona, wana go to missing. Hapa mi natesa, fuko zinateta. Leo niko na mapesa, hizo madeni mpaka nilipe. Ama dem leo mpaka wajipe. Swag koti, niko jua mabloti. Nikinuka manoti, soka moka muna kabochi. Kwa game yako hustle gathe. Wea utoshi, ati maisha tiki. Bila riziki, ukitaka tiki. We have some fiti. Ati, okay. Inanibidi nani aso. Mana ni vema kula kwa jasho. Mana inanibidi nani aso. Aimbidi nani aso.
Inanibidi nani haso. Ni vyema kula kwa jasho. Inanibidi nani haso. Inanibidi nani haso. Inanibidi nani haso. Mana ni vyema kula kwa jasho. Ati Easy do, nazi dig dig, call me the gold digger. Zimecha kwa bank, ni kama hip za vera sidika. Ati pesa otas, na kufungia no mandas. Kamboka siya cash, the gade ume fiat. We hustle. Ah, niko na mado, tadhani kuna biz na biga. Niko na masho, tadhani mindo with Alifa. Niko na mamboro, wenye pia ona dismadiva. Misi kila, lakini na date nikita, basi mama shit. Noma sana. And I'm telling you guys that we are having the baddest in the streets. Inanibidi ni hustle, niko na do, una date, adi Nikita Kering, ama ni Nikita nani huyo? Nikita Kering. The beat has changed kidogo, the mood has changed. Yes, yes. Ah, yeah. Before nendelee kasa boss, okay. Umepitia heartbreak. Okay. Mimi. I have a story to tell. Talk to them, okay. Bro, sikia. Okay, we are listening to a story, guys. Sorry. Okay. Ambia hawa wenye wana watch. Wape story, bro. Ati. Okay. Listen now. Sio kitambo tu, mapenzi yetu ilikuwa ya dhati. The first promise alinipea ni babe sikuachi. Alinipromise for better for worse. Atanipenda hata bila mali. Okay. Hadi Judy nika make home tukatembelea wazazi. I wish agenambia kitambo mia nitaki. I wish agenambia amechoka kuishi nyumba ya mabati. I wish agenambia hemtoshi yangu kipata samaki. I wish agenambia nataka wenye magari. I wish agenambia nataka wenye vitambi, wenye malaki. I wish agenambia kwa sasa mnyonge hana haki. Sio kitambo tu, ni alinifunza kupiga mswaki, kupiga pasi, alinifunza usafi. Sema mapenzi kwangu ni kama movie venye siko laki. Hatukuwa igombana, hatukuwa ikosana. Before yom soto, ikaleta utiaji. Akanisaliti, atijuile ganji. Ah. Aliniahidi, hakuna mimi shomba kakifo. Aliniahidi, mwisho hakanitenda hivo. Nilivyo kazana, alebaga, asile skuma. Maisha mjini nikiskuma. Haka nitenda hivo. Nilijitolea kimwanga, jasho nikamwaga, ndiyo halebaga. Nilivyo kazana, kila kukicha, nikabadilisha swaga. Hivi najuliza, ni nini sikufanya eti? Ninajuliza, mbaka kuchungu nalia. Aliniahidi atanizalia mapacha. Mwisho wa siku akaniwacha. Ama ni vile mimi hela mimi sina, ama walimdanganya wenye vitina. Mana najuliza sipati majibu. Ninaumia sana Sometimes nakanga china fikira zile methali na nahau. Najulizanga Mungu alimuumbanga hao. Vinyako so heartless alinishotu madharau. Hadi zake zote alikama kasahau. Aginambia kitambo angalau. Sometimes na call simu yake iko busy. The same time mana text ati babe please take it easy. Sometimes na call na simu yangu apokei. Kwani ni wrong kufall tu, hata voice note yangu reply udemu haongei. Nampata IG nikiscroll, anambia boy mwingine ako single ati ani Bombay. Sometimes ana come home siku na mechelewa. Mzinga kwa mkono, ah kumbe amelewa. Mimi ndo mnyonge kwake nimekuwa tu muelewa. Mbona hii mapenzi inanipunish, mapenzi inanionea. Sometimes napata akitext, wapata ni guest, anasema huyo ni bestie. This is the bestie ndo kwa anaitwa Shemeji. Nyari Maragoli, akitaka pizza nigemlete hadi doli. Maneno yangu game concession nikamwambia beba I'm sorry. Say it's so pinning vinya mena chanoli. Ali break the promise. Yani ni vile nilivyo kazana hale bata. Haka niona taka taka. Ni hivyo alivyo taka mara. Yeah. Ati nataka urudi hapo tu bro. Aye. Mikro kuna sema. Aye. Hale bata.
Mapenzi si mchezo majamaa. Ni vile nilikazana hale bata, akaniona mimi takataka. Mana matusi zake zilivuka mipaka. Mana badala kafara kuifanya kuku, bana wakifanya paka. Mana nikilia, mana kwake ni pasaka. Mana kwa nara waliniwacha single. Hivi sasa niko ready to mingle. Mana najiuliza maswali, sipata hata majibu. Mana ni pombonjwa tu. Ayo, inanichoma moyo, inaniumiza sana. Mana najiona sina mana. Funny boy. Ila vilipo anza, nitaka tu awe rafiki ya ni dadangu. Lakini nitaka zaidi hapo ya ni moyo wangu. Nika promise na kwa naye till dead do us part. Na nakupenda, you'll always be in my heart. Mama lini warn, mapenza sikuizi kizungu zungu. That's why mi mali gari neza mwachia. Lakini moyo wangu, acha ni mpe tu Mungu. Okay. Aye. Chungu sa- oh la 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 la. Singizi nkakosa kashindwa kulala. Aliniona zuzu fala. Aye, aye. Nilikoenda, nilienda na iju nilimpenda. Alinitenda, akani acha kaenda kutaka mrenda. Mana mapenzi nilijua ina defender. Mana, alinituka na siisa Twitter. Alipato nerenja kajona mefika. Mana najiuliza mimi ni wapi nilikosea. Mana mama, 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 mama. Uchungu ninalia na ngangana tu. Upwe kumeta wala nafsi. Oh, it's so bad, it's so bad. Girls, munafanya wanaume wanaandika nyimbo za wasichana hapa mbaya sana. You guys, have you had been heartbroken? Nani hapa wamepigwa hiyo character development kati ya nyinyi wawili juu? Your story. Wewe kwanza Vifani boy, venye unatoa hizo hisia. Umepigwa heartbreak kama character development? Kupigwa heartbreak ni mai pigwa ya. Ni mai pigwa. So karibuni ama ni kitambo kiasi? Kitambo kidogo. Story anadanganya. Useme ukweli. Vipa libo ya kuna uongo hapa. Mi yongoma niliandika after kunipea story. Okay. Amepitia sikitambu last week. Last week. Ametendo. Vipa libo, msichana amekutoka last week. Ni Gen Z kwanza, msichana ni Gen Z. Nikamfeel, nikaanza kuandika yongoma. What really happened? Let me ask you, brother. Yes. Relationships are not easy. Kwanza hii time hakuna pesa and all that. What happened to your relationship? Just to ask. Nilikazana, nilivyo sema, nilikazana hale baga. Asile mrenda. Lakini mwisho wa siku nilijua kunipenda. Ndio nilikuja kusoma kweli mapenzi ina defender. Alikuacha msichana ama wewe ndio ulimwacha? Matendo yake ilibidi nikaosha mikono. So wewe ndio ulimwacha? Ikabidi nimemwacha. Kwa hivyo ile si heartbreak. Ukiacha mtu inafai kuwa heartbreak kweli ama ukiachwa ndio heartbreak? Which is which, Angdi? Kuachwa ndio heartbreak. Kuachwa ndio heartbreak. Lakini uliinvest. Uliinvest, bro. But si wewe decide kumuacha. Sile alacha sababu anacheza, sasa yuko loyal. Oh, Vifani boy. Appreciate. Imetoka sasa. Hey, Vifani boy. Unachezwa baba na venye uko na Kiswahili tamu sana. Alikucheza na mtu wa Range Rover ama? Unajua alinicheza na wa Range. Wakati mimi changu kidogo cha mjengo nilimpatia bado alikuwa na dai change hivi. So, lakini mimi naongelesha vijana. Na naambia vijana. Au wasichana wakipata pesa iko juu watakucheza. Lazima. Watakucheza. Lazima watakucheza. Hiyo ndio ni ukweli, lazima watakucheza. Ebuka muone watch video tuambie. Is there true love whereby a woman atastick na mtu wake mwenye ana do? Na hapo nje kuna mse mwenye ako na do, amen vibe. I just want you to tell me. And you guys, patieni cameraman nafasi. Excuse, young man. Uwe amelala, songa hivyo kidogo. So, guys, tell us whether you believe there is true love. But all in all, this is a great duo. You coming together, how is it like? Ili, imefikaje, tumezwa yangdia kipiga zile nini peke yake. You are a new coming one way or another. What brought this kind of duo and style? So for now, at least anandifunza some new styles. Kumesikia ngoma kwanza na hustle, tumepiga si style yangu. Na lini, amenifunza at least na new style pia kwa game. Na imekuwa something perfect. Ananipea challenge pia, nina write, niko kila siku naandika tu mstari, silali kama kitambo. Okay. Juu hapa kuna kumpe nikilala. Vifani boy. Yes, yes. You have a different style of singing that I'm not used on Street Vibes TV.
What is your type of music? What kind of music do you do? I do bongo. Bongo kind of music? Yeah. Are you coming from, when mtu unatoka side za wapi? Pwani? Ama unatoka side za Mombasa ni kule pwani? Hapana, pwani nilisomea, sehemu ambayo inaitwa Bamburi. Nilisomea kule kwa aunti yangu, kule nilikuwa nasoma nikikaa kule. Okay. So, mimi ni wa Vihiga County. Wewe ni wa Vihiga? Yeah, yeah. Nina kina Otile Brown tutawatafuta. Otile Brown ajui, haezi taka kuongea Kijaluo, haezi taka kuongea Kiluya. But by the end of the day, it's a good thing. So, most of my fans here are used to freestyles, yeah? What can you tell them guys kuhusu your new style of doing it? Wamezoea wasanii tu na sasa nyinyi wasanii different. Unaweza waambia aje mtu ana watch this for the first time? Naomba tu wazidi kutusupport na tunajaribu kutengeneza industry ya industry ya Kenya. Na si rahisi, like kitofanya si rahisi, najua say like spoken word na bongo in Kenya imekuwa so underrated. Okay. Like wasio mezoea abaton sana, na mezoea marege, but tunataka to come and at least pia situ abushe na something. At least mwape something different emotional, for them kuya, na get ile like, kusikue na ile kitu moja. But at least make it bila support yao. Okay. Kitu kubwa ni support yao, watu support, watu appreciate sika wasani pia, and sit pia tuzidi kuandika mstari kila siku, at least tuzidi kuabrudisha kama wasani. Noma sana, I go by the name and a boss man a leader in all social media platforms. Support this new duo. I'll be bringing them at least once in a while, either once a week or once in every 2 weeks. So make sure you like, comment so that they always improve on whatever they are doing. Somebody wants to follow you guys. Somebody wants to subscribe on your YouTube channel. And our pata wapi? FIFA ni boy in social media. Kila pale FIFA ni boy. TikTok si party. TikTok tayandika FI space funny space boy. Funny letu ya kwa funny. FUNNY. Okay, alafu yes. Boy. Space boy. Na wewe? Young D the Beast YouTube, Young D the Beast 00 TikTok, Facebook Young D. Guys, it has been Mana Boss Mana Leader. Na nimekuwa nimekuletea something nice. These are talents that I'm going to be showcasing every now and then, week in, week out. Make sure you subscribe, road to 100K, and let's meet tomorrow on 11. And I remind you that every 11 a.m., we're going to be dropping something on Street Vibes TV. This time, I'm determined to be bringing talents day in, day out, week in, week out. Dem Dead, Fully Dead, and Mana Boss Mana Leader nimeanzia also my podcast in Ajita, Big Girls and Big Boys podcast. So make sure you go check it out, guys. It's one of the baddest. Dem Dead? Fully Dead. Fully Dead.